Has surrounded the UDA party election in West Pokot County. This comes after the party's secretary Cleophas Malala announced that the election in that county has been postponed, while the party's National Election Board chairman Anthony Maura insists that the election is still taking place. Tuko na delegates ya kutosha kama wing yangu na wale wengine wakimbilia kotini, nafikiri ni uoga. Na mimi nawaambia hiyo uoga, you can delay. But eventually it will be defeated. Lakini haya mambo yalainishwe kwanza. Na sasa hapo ndipo tuko, na kwa hivyo kwa sisi hakuna uchaguzi. Na kwa koti hakuna uchaguzi. Na kwa chama hakuna uchaguzi. Kwa labda Mwaura, sijui mpaka sasa anafikiria nini. Kwa jana alikuwa anapuuza haya yote na kusema ya kwamba kuna uchaguzi. Na tutaki hii chama izame, tunataka iwe sawa sawa. Please listen to our plea. Na of course there's no election today. Hiyo koti, hiyo si mtu ingine, koti ilisimamisha pamoja na board ya tribunal. Na ikiwa chama natapuuza hiyo, watu wote atatueleza hiyo nguvu anatoa wapi. Asifanye kazi completely, watube hizo gadgets, warudishe mahali penye walitoa, na walete zile ballot papers ambao tunaona ni standard ya dunia. Ukiona hata Amerikani mpaka leo wanatumia ballot papers. Sisi ni nani kutaka kwenda kujaribu hii vitu inaitwa gadgets?